tocca raga. Aia. Ma che raga, Toto. Aia. Vabbè, su tocca. Figlia. E vengo te mishimi. O une o una venda kisumu sindi unamficha pa chini. E u chapa e. Toka. Toka. Unakata kuhesabiwa. Toka. Toka, toka. Ingia, ingia, ingia. Panek dana. Panek dana. Pita hapa. Eh, pita hapa. Pita, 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 pita. Unajua alikuwa anakimbia tu saa hizi. Pita. Sio ule mwanamke anakimbia? Eh, alikuwa anakimbia. Pita hapa, pita, ingia, ingia hapa. Ingia hapa kana huyo. Toka hivi, toka hivi. Kijana, wewe. Sio kama jitetea huyu nani? Unalimi yule, nilo mahali. Eh. Eh. Mnolade. Mnolade. Wewe, acha kumshika hivyo. Kaa vizuri kwanza. Kaa vizuri. Wewe, wewe. Kwa taasisi sisi wale ni Brian Pressure. Sisi wale ni. Afande. Eh. Kugenzi yake. Eh. Nimewekwa. Please subscribe to our channel La La Films. Hello. Ora adiyo ahurte ya ayur ora ki waxa soo galay ora aro leh gaas xafti ni jooga hada ora waatiya raata siyaare nana ku yata rakow sheegay ray kala gudan ora hayni yow haye ilaa gara ku xaq si qay baa no sheegtay ma aniga man soo xisaabiyay mas waxa indhi ma dad qaar ba haray ma dhamaad ora aniga nu soo fadlay ni way aan iyo hadaan rakow sheegay haye haye ana ku soo waayay bulu xora Rada akhad wala soo galay meesha aan ka kacay. Jaakada ay xaqta niyo, xaqadi ibn Ciis waa haya. Kana mu Ciis ba xafadi san gaar hayaayo. Meel aan tamaa qaan meesha sawaa meel run. Waa mi weyn kaas. Oo mid ka fil ka ta ku dir asan u weyn. Saag ka adiga jaas. Ka adiga oo raayana marada ku celin. Saag. Waa ma xilay jibsi raadiga. Soo galay hadda. Oo ma shi khatma ma dareen raadiga. Islaan ka dhanba array ka. Raad isaag kan waa nin jaceysan. Saag oo saag soo baabu. Ma raay maayo. Saag. Saag niyo ha. Ka waa dhay fuuja. Ya hajir hajir ala maqla doona istaag niyo rutkan adu arasa chifa kan jaska uriya waxaan aajis u qiyaani ma qadi niyo maxay irta ala almiya daf maxay irta gacadiga niyo gacadiga istaag waan waxa uriya adiga dhan marra gacadiga ha maxaa qaldan maxaa qaldan niyo ma inta maxaa qaldan maxaa qaldan ma aan fariisan niyo ma tarin gacina uriya maxaa qaldan fariisan niyo xigsaan aadana kula shambar kan bila shambar shambar ya ya rutkan ku sii maanta ومن قال ايش يلا بدوا حقيقي سايل ميو محسب وحوتو كان كان مسكي قام مره يعني سايل قول علي سايل فدي قهرت محاسب دحني وعاون ناقصني ما لقى سي حكر ميا سق دحني مال مره حاسب دحا او ركل شي جرى عرض سو عرض مسك نور يا تي جرت او تركوب ما خص كون هاي سو تركوب عرض ما جوان تركوب ما خص انا والو جرى اني يوم نحج سنه كك عناش الميو والو جرى انا حافظ خص انا والو حسابين هيا ركي وا سو قال ما علها انا واتي حافظين مع عيسى بعد يعني عرض جوي هاي انا اللي ودا ما هي ninkaan gal ubal niga aragayka sawirta inuu kor u subaxaa waa dhiman yahay kan show saaku dhamaad kicinaa saa in goor kiciyo moogta anuu way ka tii danaysanay aniga ninkaan kici wariya waxaan iyo ku istaagnaa aniga jaska anaa kicinaa iska kiciniyo ha oo aniga kacniyo u sheeg ragaas oo dhaniyo soo sheeg wax anaa sheeg la hadal niyo anuu way ka tii yaa hawsh wata sniyo waxa isku halaysay ninka qoonimiyo anuu waxa ay sheegtay wax la sheeg jiray ninku deen ku dilin baa leenimiyo anuu ka hawsh ka waxa ha oo aban sheeg iyo ninkii waa u baxay ranur noo ninkii subax kulul dhacay ninkaan iyo xayawaan naasi inuu ninkii aanan ayaan leeyahay tirkoob ka dir loo qadir ma naqaan soo sharciyadii maystin aniga madax aanay gelinna iyo sharciyadii soo maystin anaas waa xilay idii aan qaanay naga saaxdan iyo liin alla adduun yaani ah urtid waa noo diideen xalad dafran aanan naaf diideen iyo ah noo sharciyan waxa dadku ka cilmaan loo qad waayo loo qad ma laa ilaa hadal ma jiro ka cabsan waxa ana joogna oo taalay Sabona nakimbia. Dana shida kuna amekimbia. Hebu twende tukaangalie mjama. Ah, hata bana shida ile. Tuangalie. Tuangalie. La ilaha illallah. Ibrahim Ibrahim kwa sidi hadi kinahi. Anta kwa kinahi Ibrahim kwa sidi. Nuru.
رنور وسال نيو سال صورتي قهرتي نيو سال نيو ما حق ودع نيو او رجع شيء اسمه صوص علان ونيو ركي إلين كي يهري بان نيو حاس ما يان نيو أنا وسي أرد أنت أديك ضاي من كعينه بأي خل من يهري ما سائق بتم صعر أي خل وراي سبب حاس ما يان نيو سكش ما قلان نيو ليك يا بحيل وين حكي قلان نيو مسكش ولا برا براد مسكش ولا كل إلا ولا برا ملا ولا برا مسكش جكل يبلان كوك ملا عكوشة سرت قل سحب سرت توسط إذا قلنا كان عادي لا سفر وجرا له سواحلي قدوم كقول الله أرنيو سرت توسط إذا قل ملك لا قل أنا كده أرنيو سرت محل بورس إن سوسك سرت قل محل قدرك ما أر ملا أنا أكاسي أنا نمك إله أنا كي أنا يا لقد ملاك سنة حلو برين بلاش حلو برين أرنيو نوكي أنا نمك أشيء جيس بس والله فكرت عوا والله ساح معاني تراك أنت نيو تراك في عمود شفته نيو سرت يا أوسكيل نيو أرسل واحد حد نيو أرسل سيل نيو سرت أوسكيل نيو شكلته هنا بكرة ما هني وامش وحريص كوا هنا شكلته هنا بكرة هيا سفر بقى وشريه سفر وهم هاي بورسونا بسم الله الرحمن الرحيم يا الله توقف صارم إلى هو وقف دام كرمين با ماشي هو فعني بنان كان الله والله عاد ولا كي سوق يا اخي يا اخي سدي ورا الله ورسا با شي سو صمر فكرت نوي انت راك عين عقلي لو وي لو هو انه عقلي يا شمر وي اها وتيان وتشي بس انت قاعد انا لو مودي يا تشودي او صفر ارمي بوزا ni na muzu funga mlango na gonga lote si ndio ah bana afande mimi nakaa afande eh bana si hivi oh si hivi brazil na hawa ingine hawa sasa hawa tuko pamoja oh mko pamoja kama pamoja yenyewe sisi tatu anaishi hapa nonka mhii ndio ya nimekan mhii hivi sasa wewe huyu anasema nini afande anasema Hawa watu nani hawa watu nani? Fanya muuli, wacha nikuelezee. Sisi ni watu wa census. Tumekuja kuhesabu watu. Mnaishi kwa nyumba wangapi? Na hii nyumba yenu, hii nyumba ama ni room? Hii? Nyumba. Hebu kila mtu anitolee kitambulisho yake kwa mkono. Mashariida kafsada. La ilaha illa Allah. Angalia. Unaficha kitambulisho kwa nyuma ya simu? Abana fani isibote. Nakuleta kwanza nikuanze na wewe. Eh. Ali Farah Mohamed. Ali Mustafa. Farah. Wewe nakuona hii juu kuna kiana kuliko kichwa chako? Fani mimi mtoto. Wewe mimi si afande, sema census. Census sasa. Shika. Ushukulika na wewe. Wiki cheke na kaka. Wewe kwa nini mjamaa kuna masikio kubwa? Maana unaficha na blanketi. Mimi shiga wewe hii. Waamso kwa harra wa ndoke. Jana Jana umekonda kuliko ID yako. Maisha yamekulemea hivi. Waraam subuh kufanyo yani. Mikani fi awa yako haya mkhlis. Wewe ungea ndo mzuri mimi na wewe. Mimi mkulumani mimi. Na pia anasema wewe anaambia yeye kama kuna madhara kama hebu ngoja kwanza. Unalala wapi? Madhara mengi. Mheba hani ma inta fadia ana huyu. Huyu analala wapi? Huyu analala. Analala yeye mali yake. Hapa. Eh, hii kitanda, hii kitanda. Wewe. Mimi analala hapa.
Mimi analala. Sasa kumbe ulale kaa vizuri venye uko umekaa. Eh. Una lala hapo. Hebu lala kitanda yako. Mesha se halu dha. Na kama mtu alikata nake. Ni nimekana kwa ajili ya nini? Unapanga mangapi? Anaya? Ah. Sisi tuko nne. Nne. Moja, moja ameenda Kusumu. Kiki? Kusumu. Kisumu ama Kusumu? Kusumu, sema Kisumu. Kisumu, huko. Iko wapi kitanda yake huyo? Hapa. Oh, ikitanda iko empty. Ebu angalia kama kuna ebu wewe. Ebu kwanza kate receipt wao jamaa. Eh. Kupata receipt. Ngoja tunamkatia tukitoka hapo. Ah, mkamkate saa hizi. Na post nikuulize. Ebu check kwa moto. Unajua mimi niko na kitambi, si unajua mimi niko na shida mgongo. Huyu pote nini? Ayayayayay. Huyu, kichana toka. Wewe! Nyangalika. Tena toka haraka. Haya. Unajilisha hapo. Toka. Haya. Wewe, si utoke. Toka. Haya. Hebu nipatie mshipi. Oh, una ameenda Kisumu sindi unamficha hapa chini. Hebu chapa yeye. Toka. Toka. Unakataa kuhesabiwa. Toka. Toka. Ingia, pane kitanda. Pande kitanda. Pita hapa. Eh, pita hapa. Pita. Mtu alikuwa anakimbia tu saa hizi. Pita. Sio wewe umeweka anakimbia? Eh, alikuwa anakimbia. Pita hapa, pita ingia hapa. Ingia hapa kanda huyu. Toka hivi. Kijana, wewe. Sio kama jitetea huyu nani? Unadimi yule, nina mahali. Wewe. Afande anasema amekufa. Wewe ngoja kwanza niangalie wewe. Amekufa. Ngoja. Afande amesema amekufa. Na huyu amekufa na anakushika hivi. Eh. Mmoja. Wewe, acha kumshika hivyo. Kaa vizuri kwanza. Kaa vizuri. Wewe. Wewe taasisi wale ni Brian Kwasheta. Taasisi wale. Afande. Kurugenzi yake imewekwa. Hebu ngoja acha nimpigie. Huyu lazima ndo namfunga. Acha nimpigie tu kubwa kwanza. Ova tango. Kama ukoso na aide. Kuna mtu nimemshika. Aide Brian Kwasheta. Ndio ukoso aide. Ruhusu kadige niyo. Ndio kudii message for you. Wa loga. Kuja mkubwa haraka. Sawa mkubwa. Mtajua sasa. Unaficha mtu si ndio? Hapana. Unaficha? Hapana. Wewe haki mimi sijui. Sasa wewe haki ajui mimi. Haki ajui. Ajui na amekufa. Ajui huyu. Amekufa. Amesema mimi amekuwa mkulimani. Mimi najui huyu. Mimi ajui huyu. Hapana. Mimi ajui huyu. Haki ni pende. Sio ndio unasema mimi na Kisumu. Sasa moja mkubwa afanye kazi. Nini? Mkubwa? Tumehesabu hawa watatu. Kwa nini mimi ndani kama hali? Baya kwa shemu hapo. Huyu ni kwa nini mimi ficha kwa kitanda? Unasema umehesabu. Kwanza umetuleta huko. Alikuwa umehesabu moja, huyu na huyu hapa. Huyu alikuwa amejificha pale na huyu anasema ati amekufa, sema amekufa. Mama wa huyu. Afande, huyu mchukue mpeleke ndani. Kijana, mpeleke ndani. Leo unataka kugeuza serikali. Mama. Huyu mama. Simama. Simama haraka. Mstari. Simama. Ora. Pita hapa. Wewe, toka nje. Mpeleke enda naye. Wacha sasa niwaambie. Unaona census inawasaidia nyinyi muumani. Nyinyi mkisabiwa mtawasaidia. Kuna vitu ambayo baadaye serikali kama inapatiana vitu itakuja kuwasaidia. Kama ni malands, kila kitu itakuja kuwasaidia, sawa? Sasa wewe nyamaza. Sisi hatuumizi mtu. Tunawahesabu tu vizuri. Documents zinasaveiwa hapo. Baadaye naye kila hapo hii tablet na hiyo documents zenu zinatolewa hapa, baadaye mnapeleka mali nyingine, sawa? Msiogope. Qur'aan subhanallah dul iyo xana rasiir la beero iyo diyaarado ninki maxaa loo wada xagga loo wada ninki uyo wal bara waxa qanza uyo nana faayni hapa nana ID uyo afande ametoka xootiga qortisa nim habo na kwani uyo anakaa mupe mkati receipt kwanza hapa useless. Next time unaambia mtu amekufa na mtu anaongea hivyo, unaambia you anasema amekufa mshagio enkalaba you go kasa chika. Mara unasema sijui ameenda Kisumu, mara amekufa. Sawa. Pamoja. Hii itatusaidia. Ah, baadaye mtakujiwa na watu wengine wataangalia, sawa? Sawa, fanya. Mtasumbuliwa. Gormana leni. Gormana leni. Wewe, ole hapa ina dawa. Ah, sawa. Twende. Kwanza nisikia pole ina ponesha. Hebu twende. Wewe unachinga sana, wanaficha mtu. Sawa. Hebu kama mtawale. Sawa.